Hapa nilipo ni Kiparang'anda, wilayani Mkuranga, mkoani Pwani. Lakini kijiji hiki kiko nje kidogo tu ya makao makuu ya wilaya, yani kutoka pale Mkuranga. Mguu huu, safari hii ya kipengele cha wazo hadi biashara kutoka TriGen Media ni kuja hapa kumuona kijana Kisarika Nkya ambaye amepiga kambi huku. Anafanya nini na nini anakifanya kitaalamu, ndio maana tumekuja, tutamsikia kizungumza hapa. Na kama mnavyoweza kuona hapa kuna shamba, ana mawazo 100 kidogo. Kijana, hutakosa la kujifunza. Twende kwa Kisarika. Bwana Kisarika, mguu huu ni wako. Asante sana. Naam. Upo hapa. Ndio. Ukaacha starehe zote za mjini. Ukasema unakuja kupiga kambi takriban zaidi ya kilomita 50 kutoka jijini Dar es Salaam. Hebu niambie wazo ilikuwaje kabla hata hatujajua ukaja kufanya hiki. Umetoka kusoma. Na mtazamaji nikuambie Kisarika kasoma ndani, kaenda tena kusoma nchini Marekani, si ndio? Ndio. Amekaa huko akarudi, sasa najitafuta. Sio ile kwamba bwana nasikilizia dili hivi huko mitaa ya wapi posta magari mengi, yeye anasikilizia dili akiwa huko. Ndio. Hebu tupe ilikuwaje wazo lako? Karibuni shambani kwangu. Asante sana. Nashukuru kwenu kufika, najua ni mbali kwa mji. Na nawaambia starehe zote zipo hapa, sio mjini tena. Starehe zote zipo hapa. Wazo ilianza, mimi napenda kilimo of course. Okay. Lakini pia napenda, siwafichi, napenda hela. Na kila kijana ambaye anaangalia najua anapenda hela. Unasema uko kupenda hela, kuna vijana wanapenda hela ila hawapendi kazi. Utasema baadaye. Hela bila kazi haipo, lakini mimi napenda hela. Na kilimo kweli unakipenda. Nakipenda. Kwa hiyo kwa nini nisifanye kitu ambacho kinaleta zote mbili kwa kitu kimoja? Ndio wazo lilianza hapo. Hebu tupe kidogo dondoo ulivyoanza. Sasa nikaanza kufikiria, mimi sina eka 300 na sina hela ya kupata eka 300. Heka ninazo ambazo ninazo ni 15. Sasa tunaanzaje wakati hata hela ya kuservice eka 15 sina? Kwa nini nisianze na moja? Na kitu ambacho kitanirudishia hela yangu haraka. Ndio maana nikaanza wazo ya ecosystem. Na ndio maana nimeanza kuchanganya ufugaji. Ecosystem hiyo kitaalamu, yani kama vile kutegemeana. Yani kila kitu shambani kinategemeana. Okay. Kwa hiyo hapa nini kinategemeana? Kwa mfano hapo tuna mabwawa ya samaki, tutaona huko mbele, na pia tuna mazao ya limao, tuna machungwa, tuna mapapai, maembe pia yapo. Kwa hiyo hiyo ecosystem inasaidiana kwa sababu tukitoa maji ya samaki ambayo yanakuwa na mbolea asili, tunaweka kabisa kwenye mazao. Kwa hiyo mazao yanapata mbolea asili bila kabisa kwenda dukani kununua mbolea. Of course tuna supplement na mbolea za kawaida, lakini hii inaongeza nitrogen kwenye mchanga na inaleta ile wanasemaga bionutrients kwenye soil ili mimea atoke vizuri na nguvu zaidi, kuiboresha kiasili, sio kila saa. Sasa pale umeshaanza kusema ma nitrogen, tutamchanganya hapa mtu wa wazo na biashara. Tunakuja huko. Tuje sasa, ulimaliza masomo lini? Baada ya hapo ukaanza kuja huku, na ulisomea kilimo pia? Hapana. Hapana. Ila unapenda kilimo? Napenda kilimo. Nimesomea psychology sasa. Alafu inakuja sasa nikaja wazo wa kilimo. Kusema kweli niliona YouTube. Okay. Nikaona watu Nigeria wanapiga hizi kazi za ufugaji samaki. Sasa nikafikiria mbona siwezi kufanya huku na mimi, kwa sababu walivyoeleza ni sio kitu complicated hivyo. Kinafanyika. Si kama vile unaenda kufanya udalali wa magari, hata hiki kinafanyika. Ukipata utaalamu, kujifunza mdogo na uzuri, na internet ipo, nikajifunza, nikafanya utafiti. Hapo wengine mitandao kupambana huko mitandaoni, wewe ulikuwa unasoma kilimo. Nilikuwa nasoma kilimo. Sio kila siku udaku. Naam. Sasa ndo nikajifunza, nikajiunganisha na vijana wengine ambao wanafanya, tukazungumza, tukaelewana, wakanipa haya mafunzo, na ndani nikaamua kuanza. Sababu kila kitu ni kuanza, sio kwamba unasubiri mpaka upate hela nyingi ndio uanze. Na utajifunza mengi ukiwa unaanza, utajua kabisa nafanya hiki, kama sina hela ya kufanya hiki, nafanya hiki. Kama huko mbele mtaona tumepata mbao za kutengeneza banda ya kuku kutoka miti, mtaona huko mbele sasa. Kwa hiyo utegemezi wake katika eneo lako hili dogo ukoje? Yani huko mbele, huko mbele nikisha scale. Idea ni kwamba haya maji ambayo mnaona natoa kwenye bwawa niweke irrigation.
umwagiliaji. Niweke umwagiliaji ili yale maji ambayo yana mbolea asili yawe yanafika moja kwa moja kwa mimea, kwa sababu ukiwa unamwagilia yani kikawaida sisi tunapomwagilia cha kwanza tunapoteza maji. Kwa hiyo ningekuwa na mabomba ambapo nitapata hapa ambapo kila mimea inapata maji ya kutosha, inapata virutubisho vya kutosha, italeta ufanisi zaidi. Na nikishafika huko mbele niweke na greenhouse huko mbele, huko pembeni, ili greenhouse nayo yapate maji hayo ambayo yametoka pale shambani na niyaweke ili hayo mazao ya greenhouse yapate mbolea asili, lakini pia asipigwe na joto sana. Naam. Kwa hiyo ni mfumo wote unategemea, na pia tukiingia kwenye ufugaji wa kuku tunaweka kuku za kienyeji, kwa sababu kuku wa kienyeji akishaanza kutembea hapa anakula hizi weeds, anakula na ile ndio utegemezi wenyewe. Na akijisaidia kidogo hapo pia anaacha mbolea asili kwenye mimea. Kwa hiyo unapata vitu vingi sana kutoka hii ecosystem nzima, badala ya kutumia hela nyingi kupata mbolea ya kufanya hiki. Unatengeneza system ambazo inakusaidia kukati zile cost kubwa. Na kumekuwa na mashirika mbalimbali na taasisi ambazo zinajishughulisha kuhamasisha moja kwa moja swala la kilimo na hata kupambania swala la mnyororo wa thamani. Ulishakutana hata na shirika moja wanazungumzia na kuhamasisha hasa vijana kuvutika katika kilimo? Ndio. Taasisi ambayo nafanya kazi nayo sana ni Kilimo Roundtable Africa. Wanafanya nini hao? Kilimo Roundtable Africa wanajitahidi kuleta watu mbalimbali kutoka mnyororo wa thamani pamoja kuzungumza vitu vya kilimo, kwa sababu mara nyingi tunajua kabisa kwamba mkulima au sisi vijana ambao tunafanya kilimo hatuna connection, yani hatuna taarifa nyingi za sera zinazopitishwa na kupewa hamasa ya uthubutu, lakini pia kutoa mawazo yetu kwenye hizo sera ambazo zinatungwa, ili serikali pia ipate mawazo yetu ili kilimo kikue, kwa sababu sisi wote tunataka kilimo kikue. Mnyororo wa thamani ni mkubwa, unaweza kuwa msafirishaji, unatengeneza applications za kusaidia kilimo. Kwa hiyo Kilimo Roundtable inakuunganisha na vijana wengine ili mjuane sasa, msaidiane, mpeane taarifa za vitu ambavyo viko mnyororo wa thamani, mpate pia connection na wakubwa ambao wameendelea huko mbele wanatoa zile taarifa. Kwa hiyo ndio taasisi ambayo nimeconnect nao sana, na wanasaidia sana vijana ambao tunataka kuanza au tumeshaanza ndio tunataka kuscale zaidi. Sasa Kisarika, vijana wenzio, Kisarika umekaa Marekani, umesoma, lelele, umeona jitafutie katika kilimo, unapata changamoto yote unapozungumza? Manake wewe sasa umetamani kilimo, unawahamasisha wengine, ukiwaambia tuende kwenye kilimo wanakuelewa kweli? Sometimes inakuwa ngumu of course kunielewa, kwa sababu mazingira ambayo umekuwa nayo unategemea labda utapiga real estate, utaingia kwenye kuuza magari, ambapo kweli kuna fursa, lakini mimi naendelea kuhamasisha vijana, jaribuni kilimo, na msisikie watu ambao wanakuambia mpaka wewe na kamia mpaka wewe kaniambia kitu kidogo ambacho ulichonacho. Kuna hamasa zile, mfano ukipata kama milioni 10 wakati hapo wewe una 100,000 anakuvunja kabisa. Kwa hiyo yani kile kidogo ambacho unaweza kuanza nacho kinawezekana. Na kilimo msifikie kwenda kulima tu, tuna usafirishaji. Sisi hapa kwenye samaki tuna shida sana ya kusafirisha samaki akishavunwa, kwa sababu hatuna cold ile ya kusafirisha, yani barafu. Hiyo ni opportunity pia ya vijana kuingia, badala ya kuingia direct shambani unatengeneza mifumo ya kusafirisha mazao ambayo kama ya kuku, hata ya samaki, ambayo ni changamoto kubwa sana kwenye mnyororo wa thamani wa ufugaji. Kwa hiyo mimi nawahamasisha, na rafiki yangu pia anatengeneza applications za kilimo. Kwa hiyo mitandaoni. Kwa hiyo vitu ni vingi, yani usiogope kwamba mpaka wewe na milioni 10, milioni 50 ndio uanze kilimo. Chochote kile ambacho ulicho nacho, jiunge na Kilimo Roundtable. Kwa mfano tutakupa maelekezo ya kuanza, utatupa ndicho nacho, tutakushauri anza na hiki, usikibie hiki. Kwa hiyo